today we are celebrating women. Na lazima today tukumbushe wanaume the struggle. Tell them pick a struggle. Yes, wanaume lazima wapick. Buda wende uko na ya white utamachisha na hako. Wewe uko na ya black utamachisha na hako. Aya, rudi hapo tu nyuma kidogo tu. So, by the way, it's very simple, eh? It is very simple, sindio? Actually, kia wakwenda kufika, mwenye atakatuwa vizuri. Mwenye atakatuwa vizuri, sindio? Na tuone nani anaweza, sindio? In 3, 2, 1, let's go! Sasa, and officially our winner ni huyu. Wewe ulikuwa tayari sana.